Wakazi wa eneo la Miwani katika kaunti ya Kisumu sasa wanaitaka Tume ya Ardhi nchini kuingilia kati na kutatua mzozo wa umiliki wa ekari 10,000 za ardhi katika eneo hilo, wakitoa maoni yao kwa maafisa wa tume hiyo. Wakazi hao aidha walimlimbikizia lawama mwekezaji wa kibinafsi kwa kunyakua kipande hicho. Mahakama ya Rufaa ya Nairobi aidha ilitoa hukumu kuwa kampuni ya Crossley Holdings ilikuwa mmiliki halisi wa kipande hicho kinachotumika kwa uzalishaji wa miwa. Tume hiyo ilikuwa katika kaunti ya Kisumu ilikukusanya maoni kuhusu ujenzi wa eneo maalum la biashara inayotarajiwa kutumia ekari 3,000 kati ya 10,000 inayozuzaniwa na pande hizo mbili. Na kura ndio wanaenda kuuza sisi huko. Wanauza sisi, wanasikizana na serikali bila kupata sisi. Tuona hapo, tukue tuone wale walileta tuuza shamba letu iende, tuweke nyumbani, wakae nyumbani. Wako tayari kupatiana shamba kiwango ile serikali itahitaji, hata zaidi ya hiyo eka 3,000. Walakini wanasema shamba iko mikononi mwao. Kwa hivyo NLC iweze kurekebisha hayo mambo ambao wamesema. These issues of land cases should be dispensed with so that a multi-billion project like this goes back to its operation.